Hapa, awezaye kuwasha taa. Yuko hapa, awezaye kuwasha taa. Imba yuko, yuko kwa ajili ya jioni hii ambayo umetupea mahali hapa. Tunaamini kuwa wewe uko hapa ambaye unaweza kuwasha taa katikati ya giza tulionayo, katikati ya magonjwa tulionayo, katikati ya shida na dhoruba tunazopitia. Bado tuna imani kwamba uko hapa unayeweza kuwasha taa. Uliwasha taa wakati wa Brana, ukawasha taa wakati wa mitume, ukawasha taa wakati wa Kristo. Hata sasa ni wewe yule jana, leo na hata milele, ambaye unaweza kuwasha taa. Tunakuita tena Baba katikati ya giza hili, katikati ya magonjwa yaliyowakumba ndugu zetu. Hapa kuna haja zimeletwa mbele zako. Ndugu yetu anaomba kwa ajili ya mama mkwe wake, na mwingine anaomba kwa ajili ya baba yake. Wewe uko hapa unayeweza kuwasha taa. Ulisema macho ya damu na nyama yanaweza yasikuone uliyeko hapa, lakini imani yetu ikikugusa, jambo fulani inaweza kutendeka. Wapo waliokugusa wakapata kuponywa kwao, wapo waliokugusa wakapata majibu yao, na hata wakati huu kuna wanaokugusa, kuna wanaokuhitaji Bwana, kuna wenye mahitaji tofauti tofauti, kuna wenye kicho Bwana, tunahitaji jambo fulani. Kila mmoja ndani ya jengo hili ana haja na jambo fulani. Tumeimba uko hapa, tunaamini uko hapa. Baba mpenzi, tunaomba jambo fulani litendeke. Tunaomba neema yako itendeke tena. Wakati wa hekalu la Sulemani lilipokamilika, wakaimba na wakakusifu, Baba ulishuka ukafanya jambo fulani. Nasi ijirudie tena leo hii kwamba tumeimba tukakusifu, tunahitaji jambo fulani la kiungu litendeke mahali hapa Bwana. Mguso mdogo tu wa kiungu una faida sana katika maisha yetu. Njoo uguse dada yule, njoo uguse mama yule, gusa kijana yule,
Gusa baba yule Bwana. Anza mimbalani mpaka huko kwa bawabu. Gusa kila mmoja Bwana. Uwepo wako Bwana watosha sana. Baba neno lako halijawahi kushindwa. Ahadi zako hazijawahi kushindwa. Wewe ni yeye yule jana leo na hata milele. Fanya kitu fulani Bwana. Unaiweka mioyo yetu na nafsi zetu mikononi mwako Bwana. Njoo tukague tena Bwana. Kama kuna jambo lolote ambalo hatujaweka sawa, saidia Bwana tuliweke sawa. Kama kuna dhambi yoyote ambayo haijatubiwa, saidia Bwana ikapate kutubiwa. Kama tuna gwa lolote, kama tuna neno lolote zidi ya ndugu yetu, tujalie Bwana Yesu tutengeneze. Muda umeenda zaidi ya tunavyofikiria. Usituache peke yetu Bwana. Upo unayeweza kuwasha taa. Upo uliyetuliza bahari. Upo unayeweza kugeuza mambo. Geuza mambo katika maisha yetu. Utusifanye tuwe Wakristo wa mazoea. Tufanye tuwe Wakristo walio kamili. Wakristo wenye hatua. Wakristo wenye nguvu. Wakristo wenye wema. Tupe jambo fulani Bwana. Wewe ni Mungu ambaye hujawahi kushindwa. Neno lako ni lile lile tu Bwana. Ulisema mbingu na nchi zingepita, lakini neno lako lisingepita kamwe. Usaidie Bwana Yesu. Tutengeneze mambo Bwana. Wagonjwa wapone. Wenye shida wapate kufunguliwa kwao. Viziwi wapate kusikia. Vipofu wapate kuona. Kile kitabu cha matendo kiandikwe tena na bibi harusi wako. Baba tunakuhitaji zaidi ya tulivyokuhitaji mwanzo. Tushike tena Bwana. Tuondoe kwenye hali zetu za ulegevu. Tupe nguvu maradufu tena Bwana. Wakati ambapo tumechoka, tuinue na tufanye tutembee tena. Tunakuhitaji Bwana Yesu. Na kuhitaji Bwana. Tunaweka mioyo yetu wakifu tena Bwana. Na mahala hapa tunapoweka wakifu tena, nguzo yako ya moto iliyotembea na Branham ambayo iko mahali hapa, ambayo imetembea mara zote na mzee wetu Robert Elatano, ije tena mahali hapa ifanye jambo fulani. Tunaweka mazingira haya kwa maandalio ya Roho Mtakatifu, kwamba atamia mahali hapa kama alivyokuwa anatamia hapo mwanzo. Roho wa Mungu alitembea juu ya vilindi vya uso wa maji, na hata mbegu zikatoka kwa jinsi yake. Tunaomba atembee tena mahali hapa, atamie jengo hili, atamie viti hivi. Tunaviweka wakfu kwa ajili ya ibada ya kesho. Njoo tena utupee jambo fulani. Wewe ulisema ibada za Jumapili zina baraka ya kipekee. Njoo utupe hiyo baraka ya kipekee. Njoo tutendee jambo fulani. Hatujui ni mangapi ungetuzungumzia siku ya kesho, lakini tunajiweka wakfu Bwana. Ulisema kama tungelikuja ibadani, tuje tukiwa na mioyo iliyopondeka, tuje tukiwa tumeomba vya kutosha, ili wewe utufanyie jambo fulani. Nasi tunatimiza sehemu yetu Bwana. Ulisema kama tungeliomba wewe ungenitenda, na ndivyo tumeomba tena Bwana, kwamba kesho utufanyie jambo fulani. Njoo uanze na sisi huku madhabahuni, utembee tembee hata kwenye viti, ukamguse hata bawabu Bwana. Tunahitaji kuona mkono wako wenye nguvu. Nahitaji kuona baraka zako. Nahitaji kuona uponyaji wako wa kimwili na kiroho pia. Usaidie Bwana Yesu, utendee jambo fulani Bwana, hata kwamba akiwepo mgeni miongoni mwetu akapate kupokea jambo fulani la tofauti. Baba tupee kitu cha tofauti. Baba tunahitaji kukuona zaidi na zaidi. Tunahitaji kujazwa na wewe maradufu. Usaidie Bwana Yesu, utengeneze mambo, ujiweke sawa, ili kesho uweze kutuhudumia. Utufanyie jambo fulani. Tupee mazingira yaliyo safi. Roho yako Mtakatifu na atusaidie. Namwombea mzee wetu Robert Elatano, ambaye ameshikilia mkutano huko Dodoma. Baba tunajua bila wewe hawezi chochote. Yeye ni kama kijiti ambacho hakiwezi kusimama bila wewe kukisimamisha. Hawezi hata kuhubiri neno moja bila wewe kumwezesha. Tunamtegemeza mikononi mwako Bwana, kwamba yule malaika wa agano ambaye amekuwa akisimama hapa mara zote asimame naye huko haliko. Tunamkataa shetani na kazi zake, mambo yote ya uchovu na kudhoofisha tunayafisha kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Tunaomba kwamba utamshikilia, utamtetea, utampa ibada yenye mafanikio, utawabarikia sana, utawapa ibada yenye ufufuo, hata watu watakuona wewe. Unayaweka yote mikononi mwako, tukijua hautatupungukia.
Tunisaidie Bwana Yesu, kwani tunaomba ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Amen.